So, so. Who will benefit from this project? Uko number? Number five. Yes. Synthesis. We shall ourselves. Na kuna mahali wanasema kuna managers alafu na ministers. Yes. The community ndio ina benefit. Community. Yani villagers whole. Sababu yes, itakuwa sisi kwa sababu tukiuza pengine utaenda kununua kitu kwa mtu mwingine na ana benefit kwa hizo pesa zako. Si ndio? Yaani ni kama tuseme like sasa sahi vile government inaenda mradi na inarudia wananchi. Yes. Yeah, remember sisi tuna pay tax. Hiyo tax ni hiyo pesa yenye unatumia, si ndio? Sasa hiyo pesa inafaa itumike tu hapo. Kwa mfano tuko na vitu kama avocado mnauza huko nje. Hizo avocado tukikuja kwa Millennium Goals, hizo avocado inafaa zifaidi sisi. Ukiwa na kazi nitaandika huyo, niandike huyo na niandike huyo. Na hii pesa ina circulate within the community. Yeah. Sawa. That's happen community. It will. Where in the village will the project be done? Mradi utafanywa wapi kwenye kijiji? Mumechagua mahali mtafanya project site. Tufanye kwa pamoja. In the community, a specific area in the community. Kama wewe yako itafanyikia wapi? Yes. Sasa kama mimi nimetoka Kapche Mwani, nitaandika Kapche ni village mahali. Jegereni village. Yes. Sasa kila mtu anaandika village kwako. Unaandika mahali unatoka Kapche Mwani. Wewe umetoka wapi mama? Mzazi. Naandika mzazi. Hapo mbele, number 6. Yona put. Hapo. Hapo hivi. Number 6. Andika hapa pale umetoka. Mahali umetoka. Karako kubora hivi. Stick folder.